Salamu alaikum tola katola khnasor. Alhamdulillah ndo watu warafikia hapa mbaki za msingi tu. Sehemu ya nje imeisha kama inavyoonekana hivi. Alhamdulillah. Mbaki kumalizia juu kule kwenye matungilizi tu, kule ndo kulikuwa bado kumekala flafu, lakini pia walibadika kuingia mpaka ndani kama panavyoonekana hapa. Pamechapiwa upande wa ndani, plasta imechapiwa chapiwa. Kwa inshallah ndani ya siku mbili itakuwa imeisha kazi yote. Kuanzia kesho na kesho kutwa leo mafundi wako off, wako mapumziko, kwa hiyo hawafanyi kazi leo. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kule upande wa pili tuna bwana ambaye anahusika na masala ya visima. Yuko kule akiendelea na uandaji wa mazingira, kwa kusema kinaanza kuchimbwa leo. Na upande wa huku kuna maeneo pale ambapo baadaye sasa hivi wanakuja kuanza kuchimba wale watu wa choo. Shukrani.